masitwa anaitwa Joseph Kilonzo wa Mutinda numete utuwa kwa mkoa changuidia Muzebe sub location changuidia east location na palapala wuitu wa kuma kwa mkoa Muzebe mpaka town unatoa we muthuku muno withi onangali nene la kwa uwa onangali ona mota ndithi lakini kuma twa misobe zote ekiwa slap ni mheshimiwa makali kuma vizini wa CDF ndithi to yenzio kithi onangali nene no ichizile ona mota yu kithi akwena thi ono kithi ona kwa uwa onangali nene no ichizile no kithi ya mundu methite mema sio na transport wethi ani thi yenzio mpaka Kitui town kuni tutu ngudunga mwe yako la kwa mheshimiwa makali no wisi wake wa CDF ni kuondo watutethi ondo utetethetie na no tukwenda aende kutetethio muno mbe wa bau Maziro ma wanira wanjo ni mudhembwa kuma walugu muzebe location. Ningudunge mwezimi wa magalimu vya mununundu wa kwethe nye idhoku mamba otambota na kuma na bute nene vinda ila tuta ya mazobe zile lelu ni tuwezi ya wana dhena. Lakini kwa yuku kuma tuwege wazilabu ni mwezimi wa ni tuwezi ya tuwe na wabandele kunundu. Nitunono kama undu waka palu kakamota kwanza kaka mwumezi ya lakini wa yuku. Tuiba luka anga hata tene. Na langu ni Itano Ang, amini mwali mkuu wa shule hii ya kwa Gendu. Tunafuraha sana kama shule kwa sababu ya jinsi ya bako CDM imetusaidia sana kupitia kwa daktari mheshimiwa makali. Ametujengea lab. Kwa hivyo tunafurahia hilo sana. La pili ni vile wanafunzi wamechangamkia huu mradi. Kwanza kabisa ni kwa sababu ya matokeo yao. Tumeona hata katika mitihani ya kawaida, tunaona wanafunzi wakijitahidi mno. Na hivyo basi tuna matumaini hata katika mtihani wa kitaifa wa KCSE watafanya vizuri zaidi. Siku hizi si kama zamani, hapo zamani walikuwa wanafanyia practicals ya dawati, vitu vinavunjika vunjika, ilikuwa hasara sana kwa shule. Lakini siku hizi wanafanyia mahala pazuri, wanafurahia na tunaona hiyo furaha ambayo inatoka ndani. Vile vile tunajua akili vile vile ina furaha na watafanya vizuri. Kwa hivyo tu nikusema asante kama walimu. Tuashukuru, tuashukuru zaidi. Tuya kwa nitwa Mr. Kalenga Michael na ni mwalimu wa chemistry na mathematics school uno wa kwa Ngendo Secondary. Na ningine wa HOD wa sciences. Ningwenda kutungia mubea Honorable Dr. Mulu nondo wa usiolo na atuiki eta school kutwakia laboratory. Siana sika practicals nesa, na netukui watu ende nesa, na netutona kwa asakana, netuko na tukukedha na improvement katika performance ya sciences. Nito wa Francis Nzeu, nesomi ya school kwa secondary wa kwa Ngendo, ni form 3, na ninye nungamia ya laboratory. Chambe vyo nungu na kutungi ya mwashimua, makalimu ulu nungu wa kutwakia laboratory. Buwe tina angatu tunezitutuna madhena mengi. Tune tutonya pika practical kwa practical mbinge. Lakini hoi ni noto adhi lab na tukeka practical. Kila isayo nse ila tuwe na free time. Majina ni Anastasia Kaleche. Niko kidato cha tatu katika shule ya upili ya kwa Ngendo. Tulikuwa na shida ya mahabara. Lakini mheshimiwa makali mwili akatujengea. Na imeweza kutusaidia sana katika somo kwa somo zenye zinahitaji practical kama somo la kemia, biolojia na physics. Imetusaidia sana kwa kuwa saizi tunaweza kufanya practical kwa wakati tunaofaa. Jina langu ni Bi Esther Nzomo, naibu wa mwalimu mkuu wa shule hii ya St. Paul's Unya. Tunashukuru sana mheshimiwa Honorable Makali kwa project ile amefanya hapa kwetu shuleni. Building hii imepatia wanafunzi wetu motisha na wanafanya vizuri zaidi. In fact wamefurahia sana kusomea kwenye gorofa. Zaidi mjengo huu umetupatia wanafunzi wengi. Idadi ya wanafunzi imeenda juu na tumeona wazazi wengi wakitaka kuhamisha wanafunzi wao wawalete katika shule hii. Kutokana na mjengo huu, tumeweza kugawa wanafunzi wetu katika vitengo vitatu vya class 8. Kwa hivyo vinatusaidia sana katika revision. Tumegawa wanafunzi wetu kwa vitengo vya uwezo, ability groups na
imetuwezesha kushughulikia mtoto katika kile kiwango chake cha binafsi pale chini kabisa. Kwa hivyo tunatarajia matokeo mazuri, na we will attribute the good performance to this building kwa sababu ndio imetupatia hiyo nafasi ya wanafunzi kuwa free. Tena wakati tunapotaini wanafunzi wetu, tunapata nafasi ya kutosha ya kuweka kila mwanafunzi peke yake ili tuweze kupata matokeo haswa ya mtoto. Maana tunaamini wakati wako pamoja, mara nyingi wanashawishika kuibiana. Jina ni Stella Kivia from Unya Primary School. Tunamshukuru Mheshimiwa Bwana Makali kwa kutujengea hii shule kwa hizi darasa nne. Ziko sawa, maana kila mwanafunzi anaweza kusoma kwa nafasi nzuri. Hatuja sukumana sana kwa site, kila mtu anasoma akiwa na space nzuri. Pia tuna hakuna kushikana sana, mwalimu anapata nafasi nzuri ya kutusomesha. Kwa majina ni Tom Ali kutoka Unya Standard 8. Tunashukuru Bwana Makali kwa kutujengea ghorofa hii. Na muomba aendelee hivyo, hata si shule hii yetu tu bali hata hizo zingine. As you can see this block over here, it has helped us to have faith and courage in ourselves, and it has also given the teachers courage and hope for their future, and it also influences our studies, and we are able to work hard when we are motivated by the teachers and have zeal to ourselves. Nita wa Stephen Kikubi, the teacher Idiani Primary School. Na nienda kwa samana uni tuungie CDF ya Kitui Central, na Mheshimiwa Makali Mvea nondo wa mradi ula atuiki ya skulu ni huu wa kutuakia dormitories. Na atuakia dormitory ile, dormitory ya Imwana na dormitory ya A2. Na nituwezi ite skulu ono monopio. Nituwezi ite nasiana mbingi kuma Kitui Central. Kona ile pamoja na ile itasia baba kubi siko hata opportunity ya usome ya school o nondo akwithiwa ni si either si accommodated school na go iturunga mbea munene muno nondo kethiwa ti dom isu twitha tuta either na opportunity ya kuo sisi ana singivete tau ni twatethiwa pamoja twatethiwa na itanda si asiana si akukoma na wethi watu ina easy asiima ina thina munene wa kuthoa itanda isu performance school ka improve nondo si ana si na ibinda yasa ya kuikala skulu mpaka masaa late hours na makaamuka tene makalia kilasini kwa umena masaa mongele kuma kusoma. Nituwithitwe na Minsko yitu in the last 3 years hii consistently ya ambata na tuitwa Asiana National Schools. Kula tutaitutwa atene kwa uni tuitwa Asiana National Schools, Extra County Schools, courtesy ya program wino ya ambigwe ni Honorable Makali. My name is Rosiski Kilonzi, Rosiski Timothy Kilonzi. I appreciate CDF and Honorable Makali Moli for building for us this dorm. It has really helped us because before 2014 there was no good performance, but since the dorms were made, the performance started improving. My name is Helen Joseph. I study in Idiani Primary School, and I was just thanking Makali Mulu for building our dormitories for us. It has really helped us improve our results, and it has really made us know new people from other new places, and we are really thankful for that. Ovande ni wasi ngeta chairman kwa masiro ndo Ivan Siwamusoga chairman wa tipa primary nenda kwa si ya Dr. Makali Molu no tukire nesa gera si ma tipa ni kwithi ya ila tipa ya tukie mboda ni woni bena thina adu agia dormitory ya adu agia tutatamina matuko maana ndo no atwete itanda. Na sana sisi ya si bando basio. Naitwa Namu. Mimi ni mwalimu katika shule ya msingi Teva. Na niko na furaha ninaposema jambo moja mawili kuhusu mheshimiwa wetu Daktari Makali Mulu, kwa sababu ametengenezea shule. Wakati ambao umepita tulikuwa na shinda,
watoto wetu walikuwa hawafanyi vizuri kwa sababu kama vile tunajua masomo lazima yaambatane na mazingira ambayo yanafaa. Na kwa hivyo wakati daktari alinjua shinda ambayo tuko nayo alikimbia kutusaidia. Na kwa hivyo tunampongeza kwa sababu ya kusikia kilio chetu. Mvua ilikuwa inaingia huko ndani. Idangi mju ametuwekea mabati. Mbao zetu hazikuwa na rangi, ametuwekea rangi na sasa tunasoma vizuri. Hatukuwa na stima because of yeye ametuwekea stima. Sasa tunasoma up tonight na shule yetu imeimprove. Ingekuwa si yeye sasa hatungekuwa tumeimprove. Sitoa kwa ni Mrs. Kethos ni mwalimu Kekumene primary. Naenda kutungia makalimu vea. Nondwa weyola mosio tethe ete school ya Kekumene. Nona atuwa kie school na school sito. Wasi, school ito wasisi lasi nisi ya kuendesia. Nimbake nesa si na miomo. Kila kilasi kena miomo. Ni si na flonze yo. Sio kila ito. Na nona atusobe sio. Tuiwa tuiba andoba seo. Tuina madhina. Kwa masito nita Evan Dindamololo. Nisome ya school ni wa Kikumine primary school. Ni class ya nana. Nenda kwa samana oni motunge makalimu ulu kwa kututedeze. Kututenge nundu wa kusovye lasi. Nituende nesa kwa andala mea allergic na dust. Kwa sito ni Don Brian Mwambua. Class ya Monza wa school wa Kikumine. Na kwa samana ondunge makalimu ulu kwa kutuwa ke ilasi. Ilasi Mwanza. Na tui keneza nundu ilasi zizu nine ndana nsefe. Patioi. Sie saa. Kwe situani Daniel Mutua. Mwalimu nene wa school wa Manyanyoni primary school. Nenda utunga mubea kwa mheshimiwa Dr. Makali. Kuondwa usio wake lotu ikite ta school. Nenda utunga mubea mnono nduwa ututusa obje school. Asa roofing. Yuluwa mabati ya lawa atuweke ye skulu ya tuwa nakabija. Wethi ya siyana ititonya kuiwa. Na mbao ni chaina ambiyo tulikanga. Wethi ya jine numu siye ine numu ilasi jitulikanga. Ona neo ndungu tunga mubia kwa ndo wa sio ilawa atuweke yu otuwakea. Sia sile tu ta sei mwana. Sio miomo nyanya. Ambapo nitu the tiba nini. Tuende ya na utunga mubia na tuimukwati siya usio. Ividane jii. Wanawete lete kuitio kivila ingi. Majina, naitwa Ramadhan Najma. Niko darasa la nane, Manyanyoni Primary School. First, tunataka kumshukuru Mheshimiwa Makali kwa renovation hizo classes. We almost, tulikuwa tunasomea kwa mchanga. But when you like hizo floor, tukakuwa comfortable. Yeah, and we are happy. Secondly, hatukuwa na roofs. Kwanza tuliteseka sana during the rainy seasons. Yeah, we almost learned from one class. Zetu ziko sawa, imepakwa rangi, zilikuwa zinakaa vibaya, akatujengea vyo, so we appreciate much. Kwa masito ni Ramadhi Joseph, ni class chaka na nisome Manyanyoni Primary School. Kino chambe ni ngotonge ya mheshimiwa makalimu ulu wa Sandy. Nundu wa kino chambe na ndosawe sesio, jutwe ndadwe na mundu ya rosi ya newe. My name is Mr. Mulwa Nicholas. I'm the head teacher of this school, Muslim Primary. And I would like to take this opportunity to thank our MP, Honorable Dr. Makali Mulu, for constructing these four classroom story building. This being a town school, there is a lot of mobility of learners. The population is expanding, and this building has really created rooms, space for our increasing enrollment so that it may accommodate all the learners and any other who are joining the school. Currently, the school is performing well, is doing well, it is attracting so many parents, and for that reason, there was need for this building. We thank him so much. I'm Tabitha Otinga from Class 8 East. I come from Muslim Primary School.
and to standing here before you, I want to thank Honorable Mr. Dr. Makali Mulu for building this building, for building this block here. He has made an expansion of the environment in the school. And also we thank him because